nilisema kwamba 2020 yule alikuwa mzuri tu alikuwa ni Mungu. Nilisema hivyo kwa sababu kuna mengi mazuri yaliyofanyika na yalikuwa tu mazuri na yakafanyika kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. So I want to take this opportunity to thank God so much. Tukanishukuru Mungu sana kwamba amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu katika maisha yetu kama jamii wachungaji. Nataka pia nichukue fursa hiyo kushukuru kanisa kwa sababu licha ya magumu mliopitia hamkuacha sisi wachungaji. Mlifanya bidii mkatuchunga. Wakati tulikuwa na Reverend Jesini na wachache tulikuwa tunakutana hapa tukiongea peke yetu. Unaongea hapa na unaamini watu wako hapa. Haikuwa jambo rahisi. Na wakati huo wote najua kwamba si kawaida, kuna wachungaji wengi ambao waliumia kwa kipindi hicho kwa sababu washirika hawakuwa karibu, washirika pia walikuwa chini kifedha, kiuchumi, lakini sisi Reverend Jesini can attest to that we never lacked. And we never lacked because of you people. May God bless you. Even as you go into the new year, may God continue to expand your territories. Kwa ufupi sana, tulisomewa toka katika kitabu cha Zaburi 116. Na Zaburi hiyo 116, ukisoma Zaburi 115 hadi Zaburi 118, ilikuwa ni Zaburi ambayo wana wa Israeli walipenda sana kuimba ama kukariri wakati ambao walikuwa wanakumbuka jinsi Mungu alivyowapigania kutoka Misri akawavukisha. Na hata in fact when they were commemorating their escape from slavery in Egypt, wakati Mungu alitenda mambo ya kimiujiza katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 11 and chapter 12, wakati Mungu alisababisha ya kwamba waweze kuchinja wana kondoo, damu yake waweze kuweka katika malango yao. Na Biblia inasema kwamba kila lango lile mahali damu iliwekwa, malaika wa upanga alipofika hawakuangamia. The Bible says the Lord, that the angel passed over them. So wakati walikuwa wanakumbuka siku ya kusherehekea the Passover, Pasaka, walikuwa wanaimba nyimbo hizi, Zaburi 115, Zaburi 116, Zaburi 117 na 118. Na ni kwa sababu wakati huo walikuwa wanakumbuka uzuri wa Mungu. Kwa hivyo nataka leo hii as many of us have shared, have expressed, vile ambavyo wengi wetu tumeweza kuzungumuza, tunazungumuzia uzuri wa Mungu. Na nilipokuwa nikisoma kifungu hicho, nikawa nakumbuka kuhusu uzuri wa Mungu. Na nikawaza sana na nikafikiria kweli, kama hukuwa ni uzuri wa Mungu, sisi tungekuwa wapi? I want to say this, ya kwamba ni kwa uzuri wa Mungu ndio dada yangu Catherine you are what? Ile was it temperature manini? Oxygen ilipanda from 35, the goodness of the Lord ilipanda from 35 to 94 in a miraculous way. Ni uzuri wa Mungu ambao ilifanya hata madaktari walishangaa wakisema, na kweli huyu bado wako hai. The goodness of the Lord. Uzuri wa Mungu. Nikawa nasema kwamba mimi nilifanya nini? Wewe ulifanya nini? Mwingine anaweza sema kwamba labda niliweza kuzingatia sana yale masharti ya madaktari. But let me tell you, it's not all about that.
If anything, I was sharing with some people and I was telling them, we don't even know how to put on this mask. Hii mask hata hatujui kuvaa. Hii mask hii hatujui. If we are told now the mask will take care of us, hatujui. Kwa maana hata tunashika saa yote tumeisukuma juu, na hii mkono tayari ulikuwa umeshika mahali, ujui hiyo hapo mahali kulikuwa na nini. Just the goodness of the Lord. Nikawa nasema watu wengi wamekufa. Watu wengi wamekufa, na unaposoma katika mlango wa 15 katika mstari wa 17 nasema sio wafu wamsifuo Bwana. There are people who died in that year 2020 and they have no chance today to praise God. Kwa maana sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Watu wamenyamaza, na nikiangalia baadhi ya wale walionyamaza ni watu ambao hatuwezi tukajilinganisha nao. Look at the governors who have died. Some of those governors have very big homes with almost 10 gates. Na kila gate kuna kuna askari, na katika kila gate kuna sanitizers. Yani watu wanaingia hapo kwa kuchujwa, na kwako watu wanaingia tu vile wanataka. But God kept you. Governors have died. MPs have died. Great people have died. People with great money have died. Look at America. Look at Britain. Hizo nchi ambazo wana ujuzi mwingi, fedha nyingi, uchumi mkubwa, great economy, and yet people have died. Until in Britain they were throwing money along the streets because they saw money as useless. And that's why we are saying we are where we are. Tuko mahali tuko kwa sababu ya Mungu kutupenda. Na ndio sababu huyu mwandishi anaanza kusema haleluya katika andiko hilo. Anasema haleluya, inamaanisha Bwana na asifiwe, kwa maana yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu. Na wakati ambao Mungu ametuonyesha uzuri huo, I just want to give us things that God pushes us. Like today, I've seen you people, all of us, we have been pushed to do something. Tumesukumwa tu. Kumbuka dada yangu Grace akikuja akasema hajawahi simama hapa, lakini kuna msukumo. Hata kuna wengi ambao bado wameketi hapa, na kuna msukumo huu ambao bado unawaambia ya kwamba wangesimama waseme jambo kwa sababu ya uzuri ambao Bwana amewatendea. Na huyu mtumishi wa Mungu anasema haleluya, nampenda Bwana. He was contemplating upon the goodness of the Lord. Na anasema I love the Lord. I love the Lord. Napenda Bwana. Huu mwaka Mungu ametuhifadhi. Amehifadhi watoto wetu. Ametuchunga nyumbani na watoto. There is no time we have ever spent time with our children for more than 2 months. Sio tunakaa nao kidogo tu. Na hata kuna wakati tulipenda kwamba wakikuja tu hivi tunawasukuma kwa walimu tena kwa tuition. This time hakuna tuition. Tumekaa na wao nyumbani. Kama ni kuwafunza kazi tumewafunza. Kama ni kusumbuana na wao tumesumbuana. Wamama na wasichana wao jikoni mkasumbuana. Lakini kwa uzuri wa Mungu, oh yeah, we are here. And as I was looking at this word, there are things. What is it that goodness of the Lord moves us to do? Number 1, the goodness of the Lord moves us to pray. The goodness of the Lord moves us to pray. Huyu mwandishi anasema because he bends, verse 2, because he bends down to listen. Kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hivyo watu ambao wanatafakari uzuri wa Mungu wanatamani, wanapenda kukaa na yeye kwa maombi, kwa kukaa na yeye kwa sala. Kwa maana yeye ni mwema, na yeye ni mwema kwa sababu yeye anatega sikio lake. And all of us, there are people who have learned to pray during this period of 2020. And in fact, we can pray more than we ever prayed. Praise the Lord. Hello Rose akicoordinate sisi kwa praise and worship, na kanisa
kwa ujumla kwa maombi. People prayed. People knew to kneel down. People knew the earnestness in prayer during this period of time. Watu ambao wanatafakari uzuri wa Mungu chukua muda wao, wanamuita. Kwa sababu gani wanamuita? In fact, mstari wa 2 nasema, because he bent down to listen, I will pray as long as I have breath. Nitamuita yeye, nitamuomba yeye. Na kwa sababu wapendwa, mwaka huu tumeweza kujua uzuri wa Mungu, tumejua utamu wa Mungu. Let us continue going to him in prayer. Na jambo la pili, let us have faith in him. Watu ambao wanajua uzuri wa Mungu wanaamini yeye, wanaamini kwamba yeye anaweza. Na mstari wa 6 ikasema kwamba the Lord protects those of childlike faith. Bwana analinda wale walio na imani kama imani ya mtoto mchanga. Bwana asifiwe. Do you know the faith of a child is so firm, is so strong. Wakati mtoto mchanga anapokaa katika mikono ya mzazi wake, na anapotazama uso wa mama yake, anajua kwamba in the whole world I have not any other but this face. I only have this face. And that is why mgeni akifika nyumbani, mtoto anaanza kubadilisha sura, kwa sababu anaona kuna uso mwingine ambao sio ile ambao mimi najua. The Bible says God protects people of the faith of children. The Lord protects those of the childlike faith. I was facing death and he saved me. Many of us were facing death, but the Lord saved us. And then he says, let my soul be at rest. Wale ambao wanajua uzuri wa Mungu, oh yes, in verse 7, wanafanya mioyo yao ipate pumziko katika yeye. That's why the psalmist anasema in verse 7, let my soul be at rest again. Kwa maana nimejua uzuri wa Mungu, nimejua wema wake, nimejua fadhili zake, moyo wangu upate pumziko katika yeye. For the Lord has been good to me. Mstari wa 7, nafsi yangu urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. God has been gracious. God has been good. Mungu amekutendea. Mungu amenitendea. Tumefika mwaka huu kwa sababu ya uzuri wake. Jambo la 4 ni kwamba watu wanapotafakari uzuri wa Mungu, wanakuwa na tamaa ya kile watakachofanya. Praise the Lord. When you think of the goodness of the Lord, you always think of what can I offer? And that's what we read in verse 12. What can I offer? Na hiyo ndio wimbo, actually that is the verse ambayo ni ya nguzo ya ule wimbo kwa waliimba. Nimrudishie nini Bwana? When the Bible talks of the goodness of the Lord, mimi binafsi, wewe binafsi, unaketi chini na kujiuliza, kwa maana Bwana ametenda mema, amenifanyia haya yote, mimi nimfanyie nini? And in fact, when we are saying that we are doing it, we are responding to God. We are not responding to God as a repayment. We are not repaying God. Leo hii hakuna kitu ambacho utafanya uweze kumlipa. Nimlipie nini Mungu? Hakuna kile ambacho tunaweza kumlipa. Lakini kile ambacho tunafanya ni kuonyesha shukrani tulizo nazo. It is thankful response. It is a thankful response, and that's why I'm here. That's why you are here. We have come to tell the Lord, thank you. We have nothing to give to you, but we are saying, Lord, receive our praise. We receive our thanksgiving, because it is you who has done it. And many times when we think of this,
wakati mwingi tunapofikiria kuhusu yale ambayo twaweza kufanya mbele za Mungu, Mungu atatukumbusha lile ambalo tunaweza kufanya. In that verse 12 anasema I will lift up the cup of salvation. Nitainua kikombe changu cha nini? Cha wokovu. Na anasema kwamba and I'll praise the Lord's name. I will praise the name of the Lord. And that's why we are here. Tumekuja hapa kumsifu yeye. Tumekuja hapa kumshukuru yeye. Na jambo la mwisho ni kwamba wale ambao wanatafakari uzuri wa Mungu wanafanya nadhiri na yeye. Bwana asifiwe. Wanafanya nadhiri na yeye. They make a promise. Oh yes, God has been gracious. Mungu amekuleta umbali huu. Na ninaposema kuhusu nadhiri, nadhiri inahusu yale ambayo unataka Mungu akufanyie, na inahusu yale ambayo wewe unataka kumfanyia Bwana. That's why katika mstari wa 14 nasema I will keep my promise to the Lord. We are human beings. Tulipoanza mwaka wa 2020, I want to believe that there are things uliambia Mungu, ukinilinda, ukinifanyia hii, ukinihifadhi, ukinipa haya, mimi nitakufanyia haya. We ask God to forgive us if we did not keep those promises. And this day, even as I close, what do you want to tell the Lord? What promise did you want to give to the Lord? What things do you want God to do for you? He's faithful. He's going to do it. Because God is good. Mimi niko hapa vile nilivyo, ninavyosimama mbele yenu kwa sababu ya uzuri wa Mungu. Wewe umeketi mahali umeketi kwa sababu ya uzuri wa Mungu. Na ni ombi langu ya kwamba mwaka 2021 utakuwa ni mwaka wa urejesho. Mwaka ambao Bwana anaenda kurejesha yale tuliyopoteza 2020. Arejeshe biashara yako. Arejeshe kazi yako. Some of us lost our jobs. Arejeshe hiyo kazi. Arejeshe uchumi wako. Na tutende. Vijana wetu, watoto wetu ambao wamekuwa shule na wamepoteza mwaka wao, God is going to restore your year. Yes, that year will be restored. Because the Lord is good. Sina budi kushukuru Mungu wangu, sifa ni zako. Mimi hapa ninakushukuru Mungu uliyeniokoa.